fighting for it and even spending their money. Rubbish. So we are not going to entertain, and I refuse to hear on this platform that Gachagua, hata hiyo jina peke yake. Si jina ya uongozi na mmekata. Si mulisikia? Mulisikia hata wakati alikuwa anaapishwa. Hata kusoma tu hiyo oath peke yake Gachagua hawezi soma. Yes, ni mjinga. The forces behind him, hata na hiyo jina peke yake, somebody cannot deliver with that name. Ati Rigathi Gachagua. Kuna mwingine tena hapa Kenya? Si ni huyo tu. Na hiyo jina ni huyo tu. Na niliambiwa ati Rigathi means